katika faida tunazozipata ni kwamba anna rahmatallahi hiya allati tasrifu as-su'a, rahma ya Allah na huruma zake ndizo zinazomfanya mtu aondoshewe au aepushwe na uovu, sio juhudi ya mwanadamu. Uweze kufanya juhudi lakini ikashindwa juhudi yako. Kama Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka rahma yake kwako, basi utaangamia. Sawa? Na ndio kule pia mwanzo tusema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahun. Yusuf alayhi salatu wassalam alipoona kwamba fadhali ndio gerezani katika aya 33, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhim wa akum min aljahilin, na usiponipondoshea, usiponiepushia mimi vitimbi vyao, nitamili kwao, nitapondokea kwao, nitaingia kwenye mitego yao. Kwa nini? Kwa sababu lazima upate msaada wa Allah. Na ndio maana kila mara sisi tusema au natakiwa tuseme la haula wala quwwata illa billah. Maana yake la haula, hapana hila, yani ujanja wa kuepuka maasi. Hakuna hila za kuyakimbia na kuepuka maasi, wala quwwa, wala hakuna nguvu za kutenda taa, kwamba wewe una maguvu sana ndio utaweza kufanya taa. La illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah. Kwa hiyo utakiwa uombe msaada wa Allah, uombe namna na njia za kuepusha kwenye mambo mabaya na kukuongoza katika mambo mazuri. Usitegemee nafsi yako, nafsi itakubwaga. Kwa hiyo rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inapeleka watu kuyakimbia mambo mabaya. Umefahamu hapo? Sije ukasema sasa mimi sasa sijepata hiyo rehema ya Allah ukajificha huko, kwa sababu inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, na hiyo rehema ya Allah nayo iko karibu na wenye kufanya wema. Tenda wema, Allah atakusogeza kwenye rehema yake. Kwa hiyo katika sifa kubwa alionayo mu'min, faida nyingine kwenye aya hiyo hiyo ya 53, almu'minu la yuzakki nafsahu wa yaruddu al-amra ila rabbih. Mu'min sifa yake huwa hajitakasi, hajisifu nafsi yake akaitakasa, lakini analirudisha jambo lake kwa Mola wake aliyemuumba. Wa hadha min tamami ma'rifatihi sallallahu alayhi wasallam bi rabbih wa nafsihi, fa innahu lamma adhhara nazahatahu bara'atahu mimma qudhifa bihi akhbara an hali nafsihi wa annahu la yuzakkiha wa la yubri'uha fa innaha ammaratun bis-su' walakin rahmatu rabbi wa fadluhu huwa alladhi asamahu, kama ikiwa alisema ni Yusuf, inna rabbi ghafurur rahim. Sawa. Katika faida lakini tushaipata huko nyuma, qala al-malik utuni bihi yastakhlisuhu li nafsi. Katika aya hii pana faida ya 50, katika aya 54 faida kama ilitangulia kule, fadhili ya ilmu, kama ilmu ni kitu chenye sharafu na fadhila. Wakati mfalme alipomweka mahali karibu kabisa Yusuf alayhi salatu wassalam kwa sababu ya elimu yake, aliposema waqala al-malik utuni bihi astakhlisuhu li nafsi, kwa sababu ya ilmu, kwa sababu ya ilmu. Katika faida tunayoipata pia kwenye aya 54, anna al-muluka al-aqdamin kanu yuqaddiruna an-nasa bihasabi manaqibihim wa mawahibihim. Wafalme wa zamani waliotangulia wao walikuwa wakiwaweka watu, wakiwapa nafasi watu kwa kuzingatia vipaji vyao, kuzingatia vipaji vyao, mawahibu zao. Hapa tumeona Yusuf alayhi salatu wassalam. Nani anamjua mfalme huyu jina lake aitwa nani? Kitabu vimemwita jina gani? Au kama mshakusikia huko kwenye redio, si wapi, kwenye mitandao, wanamuita mfalme huyu wanamuita nani?
tumeshaona kwamba mwanamke yule kumbe itwa vitabu vya Ahlul-Kitabi vinamuita Zulaikha mratul aziz. Je, mfalme mwenyewe anaweza kumtajia mtu? Hilo nitaliacha kwenu. Katika faida tunayoipata kwenye aya hizi, hasa kwenye aya ya 55 aliposema qala ij'alni ala khazainil ard inni hafidhun alim. Hapa pana faida nyingi sana, lakini moja katika faida hizo ni kwamba kazi ni Waswahili wanasema cheo ni dhamana. Kazi ni majukumu na sio utukufu. Sawa? Ukishapewa kazi kwamba wewe umewekwa pale kutumikia watu, sio utukufu. Kwamba sasa umekuwa mtukufu pale na utukufu wa ukoo wenu kwa sababu wewe uko pale. Kwa nini? Kwa sababu umepewa cheo. Watu wengi walipotafsiri kazi kuwa sio majukumu, ni sharafu, wakapoteza kutekeleza, wakawa hawasimamii majukumu yao. Mimi ndo mkubwa pale, unajua mimi ndo mkubwa. Sasa ukishakuwa mkubwa, ukubwa wako unawasaidiaje watu? Kwa hiyo mtu anapokuwa kwenye kazi, kama ni daktari, sawa, kama daktari mkubwa kweli kweli, basi ule ukubwa wako uonekane kwenye kazi, kwa sababu umekuwa pale ili uwatibu watu au uhakikishe kwamba watu wanapata tiba kwa namna inayotakiwa. Umeelewa? Ukifanya hivyo watu watakusifu kwa vile ulivyotekeleza majukumu yako. Lakini ukitaka kujisifu tu kwa ile nafasi uliyopewa, ndipo unapoharibu. Na hawa ndio Waafrika wengi wako hivyo kwenye nchi zetu za Afrika, kwa sababu tunapenda sana hivi vyeo na kujisifu. Akirudi huko kwao kijijini sema mimi kule wanisikiliza mimi tu bwana, mimi ndo mkubwa wao wote, wale wanisikiliza mimi. Nikisema hapana, kweli mwanetu, basi asifiwe na wazazi wake au kijijini kwao huko kwamba yeye ni mkubwa. Basi ndio imetosha hiyo. Alafu watu hawanufaiki chochote na yeye. Nimetoa mfano wa sehemu moja tu. Wewe ni tabibu, daktari mkubwa, sawa, lakini ujue kwamba hii ni dhamana, na dhamana yako ni kuhakikisha kwamba watu wanapata tiba kwa ile taaluma yako uliopewa na nafasi uliyoipata. Watu watibiwe vile inapotakikana. Inapotakikana vipi? Kweli waweza kuwa wanatibiwa, lakini watu wananyanyasika, wanatibiwa lakini sio kwa wakati. Na hii ni dhima tutakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Kwa hiyo cheo ni taklif, sio tashrif. Tuelewana? Hivyo umekuwa ni mwalimu, hivyo umekuwa ni mhandisi, afisa ugani, sijui vitu gani, sio nani. Yani kuna mambo mengi, kazi ni nyingi na sehemu mbalimbali, watu wanapewa majukumu lakini hawayatekelezi. Ni ujanja mwingi kabisa. Wewe si afisa elimu wilaya au tarafa au kata, hawa wana kijiji wa watu wanapata elimu, walimu wanasomesha hawa watoto, watu wanasoma, unasimamia elimu kweli, watu wanasoma. Mnafahamu? Wewe sijui afisa, yani ni matatizo, hatutekelezi majukumu. Sijui mkurugenzi wa nini sijui huko, kwenye sehemu yako kile ulichokabidhiwa unakisimamia, utaulizwa siku ya kiyama. Kwa sababu sasa Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa na uaminifu na elimu, akaomba apewe nafasi ya kusimamia ghala kuu la taifa la chakula.
kwa sababu ni hafidhun alim. Li ghala kuu la taifa la Misri, ghala kuu la chakula la taifa ya Misri akabidhiwe yeye, hasa kwenye kipindi cha njaa. Na sio wao tu, mpaka watu mataifa ya jirani yatakuja hapa kwa kuhakikisha kwamba watu wanapata chakula. Ni huduma. Kuna mambo mengi kujifunza katika jambo hili, na lilisimamia kwa uadilifu. Hakuchukua tu kama ni cheo akaenda kujisifu, mimi ndio mkubwa pale, chakula kitoki mpaka mimi. Siku nyingine akaamua tu akafunga tu, leo hakuna chakula. Watu wamekuja mpanga mstari pale, achungulia dirishani, sio na wale pale, mimi siwezi kupata chakula kama malaki ni sasa, ndio kudhalilisha watu. Kuna watu wana tabia hizo, wakishaona tupata tabu, sasa mzee bwana, sisi tumekuja, wajua abembelezo kweli kweli. Lakini wengi katika watu ni kazi kama hizo hujenga mazingira ya rushwa, atia ugumu, maduka ya ushirika sio na nini, kazi ngumu kweli kweli. Jio kama mimi chakula kitoki hapa, kama sio mimi nyinyi fanyeni mchezo mpaka Jumatatu. Sasa mzee tutakula nini? Atengeneza mazingira. Jambo nalosema sasa hivi kwamba hilo haliwezekani kabisa kabisa. Akipewa kitu kidogo huku chini, basi sawa, tutafanya, itawezekana. Ndio watu walivyo. Sasa Uislamu hautufundishi mambo haya bwana. Vyeo bwana tunapopata ni dhamana, na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Katika faida tunayoipata kwenye aya 55 ni al-istidadu lilbala'i qabla wuqu'ihi, watu kujiandaa na matatizo au misukosuko au mabalaa kabla ya kutokea kwake. Ni jambo linafaa. Tushakuwa kuna ishara, tumelima, umekuja nzige katika miji, ishara ya njaa, sio? Au kiangazi, kuna kikali hiki. Sasa tutafanyaje na wanyama wetu hawa? Kaanza kuweka akiba ya majani kwa miezi 3 ijao mbeleni, au miezi 6 mbeleni na mfano wake. Kufanya maandalizi ya vitu kama hivyo ni jambo linalofaa, ni akili. Mtu kujiandaa kabla ya kutokea mitihani ni jambo linalofaa katika Uislamu, bali ni jambo la sawa sawa. Na viongozi watakiwa waelimisha watu, jamani, kuna hiki, watu wafanye maandalizi, msimu ujao kuna hivi na hivi, watu wajitahidi walime sana kwa sasa hivi, na wahifadhi vyakula vyao, wasivichezee ngoma. Mkono kwamba wakati wa mavuno ndio kipindi cha kutoa wali, piga ngoma tu, vyakula vaisha na nini, mafanya ovyo ovyo. Kuna makabila yafanya hivyo. Wa Afrika wana matatizo. Allahu musta'an. Haya, faida ngapi? Amshaandika ngapi leo? Nimeandika ngapi? 20. Na katika aya hii ya 55 pia tumejifunza ya kwamba inafaa mtu kuomba kazi anayojua kwamba yeye anaiweza. Jawazu talabi al-insani amalan ya'lamu anna lahu ahlan, kwamba kazi hii mimi ndiye mwenye naimudu mimi. Al-Qurtubi kwenye tafsiri yake anasema ودلت الآية أيضا على جواز أن يطلب الإنسان عملا يكون له أهلا. آية inafahamisha juu ya kufaa mtu kuomba kazi ambayo anajua kuwa yeye ni ahli wa kazi hiyo, anastahiki kuifanya. Kisha akasema fa in qila faqad rawa Muslim an Abdurrahman ibn Samura, pakisemwa kwamba Imam Muslim kwenye sahihi yake amepokea hadithi kutoka kwa Abdurrahman ibn Samura radhiyallahu anhu, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniambia mimi, ya Abdurrahman la tas'al al-imara,
Abdurrahman wewe ibn Samura usiombe uongozi. Mtume swalla salam amwambia Abdurrahman ibn Samura, wewe usiuombe uongozi ukawa unapigania lazima uwe kiongozi. Fa innaka in u'titaha an mas'alatin ukilta ilaiha, kwa sababu wewe ukipewa huo uongozi kwa kuuomba utaelezwa nao, utaachwa nao, Allah atakuacha nao, hata kusaidia. Simutaka utapewa alafu Allah hakupi msaada wake, ukilta ilaiha. Wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha, na ukipewa huo uongozi pasi na kuuomba utasaidiwa. Umekujia tu ukapewa. Sawa. Akataja hadithi pia ya Abu Burda, akaeleza kusema jawabu awalan anna Yusufa alayhi salatu wassalam inma talaba alwilaya li'annahu alima annahu la ahada yaqumu maqamahu fil adli wal islah. Ni kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam alitaka huu uongozi kwa sababu alijua kwamba hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kukaa mahala pake yeye katika kufanya uadilifu na kulitengeneza hili jambo. Wa tawsili alfuqara ila huquqihim, na mafakiri kufikishiwa haki zao, kwamba kuna watu wakikaa hapa wataharibu na mafakiri hawatapata haki. Faraa anna dhalika fardhun mutaayyinun alayhi, akaona kwamba hiyo ndio fardhi yenye kuainika kwake, yeye ndio atakayefanya hiyo na hakukuwa na mtu mwingine. Na hivi ndivyo ilivyo, lau kama mtu anajua kwamba jambo fulani yeye anaweza kulisimamia kwa haki na uadilifu na hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo, basi inakuwa ni wajibu kwake yeye kulisimamia jambo hilo. Pamoja na kwamba mazingira ya leo kwenye kazi nyingi, hasa kazi za uongozi hizi, ukiachilia kazi za kitaaluma, hata kazi za kitaaluma zimeingiwa na mambo haya, lakini mara nyingi kazi za uongozi hizi zinatengenezwa mazingira ya kutokutenda haki. Utakuta watu tayari wana mfumo wao pale, pesa imekuja kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kwa ajili ya mfuko fulani, labda kuwasaidia mafakiri, lakini wale mabwana wakubwa pale utaratibu wao ukija kwanza inakatwa katikati, wanagawana wao, alafu hayo maendeleo sasa na wao pia wamo. Sawa, watajigaia kwamba sasa kuna mikopo na yeye atakuwemo, mtoto dada yake, mtoto mjomba wake, mtoto hivi, basi ile haki haifiki kwa watu na ripoti zaandikwa kwamba watu wamesaidiwa. Umefahamu? Sasa huu ni utaratibu umejikia. Ukiingia pale ukitaka haki itendeke, kesho asubuhi una kazi. Yale mazingira yalivyotengenezwa, ukiingia kusema sasa haki imekuja ngapi? Milioni 100 imekuja. Sasa hii ifiki kwenye sisi tuna utaratibu hapa. Utaambiwa sasa utaratibu vipi hapa? Kwamba utaratibu ni kwamba lazima kwanza papigwe mahesabu kwanza ya ofisi pale ya ajabu kabisa. Ukitahamaki nusu ya pesa za huo mradi zimekwenda mifukoni mwenu, lakini zina maelezo yani. Sio kama hazina maelezo mwagawana tu, zina maelezo. Ukitaka nenda kwa mkubwa pale utapata maelezo. Si ndio hivyo ndio serikali? Maelezo utayapata ya kina ya kitaalamu, na risiti utapata na kila kitu utapata, faili lake ili yake. Sasa wewe ukitaka uadilifu, ukisimama kwa kesho asubuhi huna kazi, watu watakaa vikao pembeni, watazungumza kuni, bwana huyu jamaa hatufai huyu, au pameingia Mswahili hapa bwana ajifanye hivi, bado hajaonzeshwa huyo, tufanye namna. Basi utatafuta namna uingie uwe kama wao, na kama ikiwa yashindikana itatafuta hila, utaondoka tu hapo, utaondoka tu. Umeelewa? Sasa wewe waomba kazi vipi hapo na mtihani kama huo? Utaweza? Tambo bwana, hii ndio Afrika. Tushaamua kwamba sisi hatutaki maendeleo, hatutaki. Tushaamua maendeleo hatuyataki. Kwa hiyo hata anayekuja anataka kufanya maendeleo, watu watamkwamisha tu, watendaji wake, hata wewe juu, wale chini watamkwamisha, jambo haliendi, kwa sababu tumeamua kwamba hatutaki wenyewe maendeleo. Situache tu hivi hivi, maendeleo nini?
ndio hali zote tunazoziona. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu anayeona kwamba aweza kuisimamia haki na kuifikisha kwa walengwa, Yusuf alayhi salatu wasallam aliona kwamba anaweza na aliweza kweli, akalitekeleza jukumu hilo. Alwalayatu au alwilayatu la tunalu bin nasab wal jamal wa inma bil hifdh wal ilm. Pia tumeona kwamba siku zote cheo katika sifa zake, ili yule anayepewa cheo astahiki kupewa, sifa yake sio uzuri wala nasabu yake, ni taaluma alionayo na uaminifu alionao. Kwa nini tunasema hivi? Yusuf angesema kwamba mimi ni mtoto wa fulani, sawa, baba yangu mtume, babu yangu mtume, na babu wa baba yangu pia ni mtume, alafu mimi ni mzuri kwa sura, angeuza sura yake akaonekana mzuri, kwa atafaa pale, kwa mimi handsome, kwa nafaa niwe kiongozi. Yeye hakutaja sifa hizo. Aliposema qala ja'alni ala khazain al-ard, akasemaje? Inni hafidhun alim. Uzuri wako peleka huko, nasabu yako peleka huko. Lakini leo pia watu wanaweza kupewa vyeo kwa sababu ya ukoo. Huyu si mtoto mtu fulani, mpeni hapa, kwa sababu baba yake alikuwa msomi, alikuwa na kitu kadha na kadha kadha. Hawaangalii vigezo. Kama vigezo vipo sawa, lakini kama mtu hana vigezo hapewi nafasi kwa sababu baba yake alikuwa hivyo, babu yake alikuwaje. Huyu ni mjukuu fulani bwana, kwa hiyo lazima achaguliwe apewe. Mambo hayatakwenda. Kwa hiyo aya hii ya 55 ina faida nyingi. Al-Imamu Al-Qurtubi pia katika maelezo yake anasema innahu lam yaqul inni hasibun karim wa in kana kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-karim ibn al-karim ibn al-karim Yusuf ibn Yaquba ibn Ishaq ibn Ibrahim. Yusuf hakusema kwamba mimi ni mwenye nasabu tukufu, mimi ni mwenye nasabu bora, tena ni mtukufu kama alivyosema mtume. Hata kama mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba Yusuf ni mtu mheshimiwa, mtu mkarimu, mtu mtukufu, mtoto wa mheshimiwa, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu ambaye ni Yusuf, mtoto wa Yaqub, mtoto wa Ishaq, mtoto wa Ibrahim. Wala qala inni jamilun malih, wala kusema mimi ni mzuri, inma qala inni hafidhun alim. Fasalaha bilhifdh walilm la bilnasab waljamal. Akaiomba nafasi hiyo kwa sababu ya ule uwezo wa kuhifadhi na uaminifu na elimu, na sio kwa sababu ya ukoo wake, nasabu yake na uzuri wake. Hakuomba kazi kwa namna hiyo. Umefahamu? Kwa hiyo kazi yoyote itakayotolewa kwa misingi hii ya ujamaa, yani ya kujuana kwamba huyu ni mtoto wa fulani au huyu ni ana sura, mtoto huyu ni mzuri kwa sura, akapewa kazi kwa msingi huo tu, kwenye jambo ambalo linahitaji taaluma, hapo hakuna mafanikio wala hakuna maendeleo. Ndio Uislamu kuna namna hiyo, hapo hakuna maendeleo, ni tabu tu itatokea hapo, usitarajii khairi hapo. Tumefahamiana jamani? Aya 55 tu hiyo. Katika aya hii ya 55 aliposema ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim, nifanye mimi kuwa ndiye msimamizi wa hazina ya nchi ya Misri. Akataja sifa zake alizozitaja hapa. Hapa pana ushahidi kwamba annahu yajuzu lilinsan an yasifa nafsahu bima fihi min ilmin wa fadlin lilhajati ilayhi. Itafaa kwa mtu kuielezea nafsi yake na kuisifu nafsi yake kwa zile sifa alizonazo, elimu, fadhila, pakihitajika kufanya hivyo, kwamba mimi nina hiki na taaluma hii na hii na hii na uwezo huu na uzoefu huu wa miaka kadhaa, nimefanya hapa, nimehudumia hapa na sifa zangu ni hizi. Kueleza sifa zako kwa malengo hayo sio jambo baya, ni jambo zuri linatakiwa, lakini sio kwa itlaqi kama anavyosema al-Imam al-Mawardi, walaysa hadha ala al-itlaqi fi umum as-sifat. Si kwa itlaqi, ni jambo. Al-Imam Saadi rahimahullahu ta'ala
yeye anasema wa minha annahu la ba'sa an yukhbira al-insanu amma fi nafsihi min sifati al-kamal min ilmin au amal. Wa minha, katika hizo faida, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ba'sa an yukhbira al-insanu amma fi nafsihi min sifati al-kamal min ilmin au amal, kwamba si vibaya, hapana vibaya, si vibaya mtu kuielezea nafsi yake, kujielezea mwenyewe, kuzielezea sifa za ukamilifu, ilmu, amal, yani utendaji kazi, idha kana fi dhalika maslaha, ukiwa kuna maslahi katika hilo. Walam yaqsud bihi al-abd ar-riyaa, ikawa mtu hakukusudia kujionyesha. Wasalima min al-kadhib, na akawa amesalimika na uongo, kwa sababu mtu mwingine anaweza kujisifu hapa na hiki, kumbe muongo, alita sifa ambazo hana, wasifu wake na sifa yake ya uongo. Wengine wakaongeza miaka, wengine wakapunguza miaka, wengine wakajiongezea taaluma, wakafoji mpaka vyeti, waongo ili apate nafasi. Ngapi? Sura inatufundisha mambo mengi hii, na mambo mengi ni sisi tu wenyewe tuamue kwamba tuitaka tuitaki, lakini sura ina mambo mengi ya kimafundisho. Umefika ngapi hapo? 30 44, tumesema mwisho 30. Kisa hiki kinatuonyesha ya kwamba mtu anaweza kuwa na cheo katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Mtu anaweza kufanya kazi kuhudumia jamii, kazi za kuhudumia jamii katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu, kwa sharti kusimamia uadilifu, kutokuwa mtiifu katika maasi. Umeamrishwa kwenye jambo ambalo ni maasi moja kwa moja. Kazi ya kufanya kwamba wewe usiswali kwa wakati sio kazi. Wakati mwingine unaweza kuhudhuria kwenye vikao, watakiwa mnywe pombe na wewe kuikwepa, kama ikiwa ndio hivyo mathalan, na mfano wa mambo kama hayo ya kiharamu, na wewe huwezi kukwepa jambo hilo, basi kazi hiyo haitakufaa. Na ikikuelekeza kwamba sasa wewe uhukumu katika yale unayosimamia kinyume na sheria ya Allah, ndio maasi pia. Lakini jambo la kawaida tu, wasimamia taaluma, wasimamia tiba, wasimamia, na ni mambo ambayo sasa kwenye kazi yako hana mgongano na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali inatiwa nguvu na sheria. Hayo sawa. الشيخ ربيع بن هادي المدخلي رحمه الله تعالى kwenye manhaj al-anbiya fi ad-da'wati ila Allah kwenye ukurasa wa 66 anasema: amma idha kanat dawlatu al-islam ghayra qa'imah fala yukallifu Allah nafsan illa wus'aha, kama dola ya Kiislamu haiko, Allah hata ikalifisha nafsi yoyote isipokuwa kiasi cha uwezo wake. وللمسلم أن يتبوأ منصبا في دولة غير مسلمة, na itafaa kwa Muislamu kuchukua nafasi, kuchukua cheo katika nchi isiyokuwa Kiislamu, sharitatan an yaquma bil adl, sharti awe amesimamia uadilifu, wala yuti'ahum fi ma'siyati Allah, na sharti ya kutowatii kwenye kumuasi Allah, wala yahkuma bighairi ma anzala Allah, na kutokuhukumu kinyume na vile alivyo teremsha Allah. Kama faala nabiyullah Yusuf tabawwa mansiban niyaba an mulkin kafir, kama alivyofanya nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, alichukua cheo cha unaibu wa ufalme kwa mfalme kafiri. Wama kana yahkum bi shari'atihi, kama alivyosema kana liyakhudha akhahu fi dini al-malik, sheria yule mfalme. Wa kana yaqumu bil adli baina ar-ra'iyya ويدعوهم الى التوحيد, na alikuwa anasimamia uadilifu kati ya raia, na alikuwa akiwalingania kwenye tauhid. Kwa hiyo hilo ni jambo linalofaa, pengine uwepo wako pale kwenye maslahi makubwa, watu wakaelewa nini anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ile nafasi ulionayo unaweza kuitumia vizuri, kinyume cha hivyo kaa mbali. Katika faida tunayoipata kwenye aya hii ni kwamba la yantadhimu amru al-umma illa bimuslihin
warijali a'malin qa'imin wa fudalaa murshidin. Katika faida tunayoipata kwenye aya 55 ni kwamba jambo la umma, jambo la kijamii haliwezi likanyooka likasimama sawa sawa isipokuwa kupatikana watu watakaolinyosha, watendaji kazi, wafanyakazi watakaosimamia jambo hilo kwa uadilifu, watu watakaotoa miongozo. Kwa hiyo nguvu kazi inahitajika, rasilimali watu inahitajika katika jamii inayohitaji maendeleo. Ni kitu muhimu sana kutengenezwa watu wenye sifa za kuweza kuongoza na kushika nafasi za kuongoza umma kwenye maendeleo, wakatoa elimu sahihi, wakatoa huduma bora kwa taaluma walionayo. Kwa jambo la umma, la yantadhimu amru al-umma illa bimuslihin. Lazima kuwe na wahandisi wa majengo, wa miundo mbinu mbalimbali, lazima wawepo, wasanifu majengo wawepo. Sisi tutahitaji, sawa, tutahitaji mahospitali, tutahitaji madarasa ya mashule, tutahitaji barabara, tutahitaji hiki, tutahitaji. Lazima wataalamu wawepo, tena wawe ni watu wanaofaa, wenye sifa za uaminifu na elimu. Kama hakuna uaminifu, ndio haya yanayotokea katika nchi nyingi. Tengenezwa barabara, ikinyesha mvua manyunyu tu barabara yatoboka, lami yatoboka kwa mvua, lakini resho imekuwa dhaifu kabisa. Hapa pelekea kipande hiki mpaka pale pale mifuko 200, weka mifuko 70 tu, kutoka 200 mpaka 70, ndio mvua kisha utakuta kokoto zile zinaanza kutokea, zaonekana barabara imejengwa juzi tu. Hakuna uaminifu. Majengo yaliyojengwa na mkoloni au kabla yake yana miaka 100, 150, yako vile vile, yako imara. Sisi kujenga jengo lilofunguliwa mwaka juzi, ikifika makreki kila mahali, kreki kila mahali. Ni mjengaje? Hizi kreki hata miaka 5 bado. Yeye mjaona? Ndio engineering ya kileo hiyo. Mbona ni huku kwetu tu, kwa wenzetu wako hivyo. Alafu ukiwatazama kama vile hawatembei kwenye nchi za wengine, kwa sababu ukitembea afalam yasiru fil ardh, sio? Ukitembea utaona tofauti, wale wanatoka kidogo nchi ndio utaona. Ukifika katika mahali kwetu tunaona mashaallah, hapa niko na mtu mmoja niko naye, sasa akasema mashaallah, nikamwambia subiri tutafika mahali afu utaniambia. Kasifia vitu fulani, nikamwambia utaona mahali fulani. Kweli nimefika mahali, mbona tofauti kabisa. Tofauti kweli. Sitaki kusema nini, lakini tofauti. Mbona sisi, na sio kama hatuwezi, ni vitu vya kawaida tu. Kwani wewe ukitembea kutoka sehemu moja, kwani usafi unahitaji shilingi ngapi mpaka uwe msafi? Sisi kwetu mvua zanyesha, lakini ile kupanda tu kwamba hii ni miti sasa imeota vizuri, nyasi zimepangiliwa vizuri, green imetoka, yani kusafi tutashindwa sisi. Na watu wapo na budget ziko zimepangwa, ziko kwenye mabuku, lakini kule kwenye ground hakuna kitu, tofauti kabisa. Lakini wenzetu waweza. Basi usafi pia jamaa, nini? Kwa sababu hakuna wale watu wenye sifa zinazotakiwa kisawa sawa. Kwa hiyo jambo la umma haliwezi kusimama. Unaweza kusema kama siasa hivi. Sasa mbona hapo sasa darasa tunasoma siasa sasa? Tunazungumza idara hii ilivyo na kuendelea mambo. Yusuf alivyosimamia jambo. Kama jambo uliwezi liache, waachie wenye kuweza, na jambo asipewe ile mwenye sifa za kuweza kulifanya. Tusisakame sana. Kiambia basi na wewe bwana, vua kanzu, vaa gwanda, ingie kwenye siasa. Sio? Kwamba maneno mengine ya kimaana ya kuleta maendeleo kwenye jamii, basi mpaka azungumze mtu fulani ndio yake. Sio hivyo. Sisi kwenye jamii hiyo sitaona
Kwa kuna vitu vingine na sheria dini yetu inavitolia miongozo kwamba jamani hivi hapa kunatakiwa hivi, hapa kunatakiwa hivi. Kwa hiyo si masuala ya kwenda namna hiyo kiulela ulela. Tutosheke nayo. Miongoni mwa faida tunazozipata kuna kwenye 59 huko, walamma jahazahum bijahazihim qala atuni biakhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi alkayla wa ana khairul munzilin. Hapa wa ana khairul munzilin ikramu dhayf wal inayatu bihi min sunanil mursalin. Kumkirimu mgeni na kumpatiliza mgeni vipi, kwa muangalia mgeni wako, hiyo ni katika mwenendo na njia ya mitume, tabia njema kabisa katika makarimul akhlaq. Sawa, mgeni atakiwa akirimiwe, afanywe ikram na apatilizwe. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam aliwakirimu. Katika faida nyingine kwenye aya 59 ni kwamba mtu atakapopata nafasi akawa ana uwezo mkubwa, alafu Allah akamkutanisha na yule aliyemkosea, basi anatakiwa akufungue kifua chake, awe na kifua kipana. Yale mambo ya haki na ya wajibu ambayo anastahili kutendewa aliwatendewe. Yale mambo yako ya ubinafsi uliyokosewa yaache kwanza, mpe haki yake. Sawa. Haya yalitokea kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, aliwatimizia kila kitu pamoja na ubaya waliomfanyia, na akawajua, akisema ile jamaa amekuja sasa, ngoja niyakomeshe. Nilizungumza katika darasa zilizopita, angesema tu kabla hawajakutana naye, alipowajua tu wachukue wale watu wapeleke kwenye chumba cha adhabu, mwachape kwanza kweli kweli, wangechapwa. Akamaliza hasira zake kama zaisha, au wafungwe pale, lakini hakufanya hivyo, akawatendea ihsani. Walamma jahazahum bijahazihim qala atuni biakhin lakum min abikum ala tarawna anni ufi alkayla wa ana khairul munzilin. Kwa hiyo akawafanyia ihsani, pamoja na kuwa aliwajua na anajua na maumivu anayo ya kufanyiwa uovu, lakini yeye hakutaka kulipiza kisasi haraka haraka. Muislamu atakiwa awe na kifua cha namna hiyo. Tusiwe na roho za visasi. Jambo kidogo tu tayari una roho ya kisasi, wataka lazima ulipe hapo kwa hapo. Si katika tabia nzuri. Tosha. Kwa hiyo wafanya kazi bwana mlioajiriwa huko, mtatusamee wakati mwingine tunatandika bakora za kichwa, mvumilie. Lakini mtekeleze majukumu yenu, kila mmoja atekeleze majukumu yake kwa kadiri ya Allah alivyomjalia, na afikishe huduma kwa walengwa kama inavyotakiwa. Kinyume cha hivyo atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, iwe ni serikalini au kwenye sekta binafsi, sekta za umma au binafsi. Maadamu umepewa wadhifa na nafasi ya kusimamia jambo, lisimamie kwa uaminifu na taaluma. Subhanakallahumma